Madhai ni madhai yere na nudhutu kwa ira. Nidio gikudikia mafitha afori dhimena gari nyamara hithu kire mshiwa shiari amaina jega. Mwena wa olo suruti ya kajiado ya rugogo. Mara muruturura aliha mwena muru wanyina na mutaidhiri ya wake. Na mwode mwogo uko. Ukire kana goko ni kuwa maina jega kore tuwa gikara. Dhudha wago kunyiru ufori dhini maredha na nake. Makimugi ritanie na gufaga mirorogano ya azimio ishigu initiganete. Ati askari walikuja gari ine. Akaanza kuwagaiza watu hapa, wakisema wanataka maina jega. Wakati walimuona wakaweka fingu. Wakati walimuweka, wakamupadisa huko juu. Ule kijana wanakuwa naye, naedaka naye, mwangalizi wake, wakaenda naye baka juu. Nauliza wamempeleka wapi na wamemchukua kwa nini, na alikuwa ameturia kwa baba yake, kuona baba yake akiwa mgonjo. Hayo yote yamefanyika, amefanyika kwa kinyume ya binadamu. Kwa hivyo ni mbaya sana watu kukutwa ndani ya nyumba na kushikwa na kupigwa na bila makosa yoyote. Steven Kamunya uriani waitha wa jega ni atatire murio kimenereria mafitha aforithi ni kwaga omudo akiuga ciana ciake irathiite kumuona thutha wake kurekererio kuma thibitari. Kuna madama mwana wa usiku tena watakuja adamana kwangu nini? Hakuna kwangu, hakuna maandamano kwangu, ni kuona mimi bila nilivyo umia na nimetengenezwa. Kwa hivyo hayo yote hapana kufurahisha watu sana, hiyo hapana. Hii ni chuki kubwa sana. Oho famili ino noyo roteti mafitha aya ni kumanya mali ya liria mara mahithu kire. Kurie nige mara kuire dhimushio na dhudhoshio gushiholia. Na baba alisida huko na lobby women. Alikuwa dialysis. Nikapandisa chakula ile niko napika. Nikaenda kupika karibu na baba. Sasa baba kasituka, nikamwambia sasa ni askari wanamejaa ije. Sasa ntijui ni nini wanaulizia maina. Na maina alisida hapa. Hakuenda pahali. Tupewe haki yetu. Tuulize mtu hana right kwa nchi yake. Kukaa bila kunini kusumbuliwa. The people who are around, they have taken the phones. I don't know why they should carry the phones of the residents. Watu ambao wako nyumbani, wanakula, wanaangalia mzee akiwa mgonjwa. Na wamekuja, wameharas mzee Kamunya akiwa mgonjwa. Maina jega aiketio.